wasibumba ko kadameni wa butule sibumba esomu ikibulu chapruha ne deriska na micha chapruha ewo imanga ne nafe na ku kakuira kutibanga kwewo ewe niwe obuhalanga kimisekefwe kwa wajomba wangu Moses Kweta Joseph Gesito na wengine nasema pole sana. La mwisho nataka niseme ya kwamba kaundi ya Bungoma bile inasemekana mimi nimekuwa natembea huku na huku nikiongea juu ya maneno ya mama, maneno ya baba, maneno ya watoto, vijana, wafulana kwa wasichana na wengi wameona vile nimekuwa nimefanya na wamesema ya kwamba kwa ajili nilikuwa nimeachiwa hiyo kazi wanataka wanibadilishe cheo ili nifanye hiyo kazi kwa kikamilifu na hiyo ni kupitia kwa hicho kiti cha women rep kama kutakuwa na mabadiliko cha women senator Bungoma County. Watu wa Bungoma na waomba wakati ule ukifika mimi nimejitolea kwa vile nimekuwa nafanya hiyo kazi nataka niendelee kufanya hiyo kazi kwa vile imenizoea. Kwa hivyo nasema poleni sana na Mungu awabariki wote.